Hii ni sehemu ya nne ya riwaya hii ya maisha inayoitwa Sitaisahau Facebook. Msimuliaji wa riwaya hii ni mimi Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 338355. Mwandishi wa riwaya hii ni Amy John Pearson. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0757 018510. Hakika sitaisahau Facebook. Licha ya kupagawishwa na pesa ambazo Dr. Davis aliwaachia, bado Isabella hakusahau lile shambulizi la ghafla la kumkuta Happy akiwa na Davis hotelini. Kengele ya dharura ikalia katika kichwa chake, akahisi kuwa muda wowote ule anaweza kupokonywa tonge lake mdomoni ikiwa tu hatakuwa makini. Isabella akapanga kuzifuatilia nyendo za Happy ili atambue iwapo ana mawasiliano ya karibu na Davis. Isabella aliona waziwazi kitendo ambacho kinataka kufanywa na Happy si sahihi kabisa, na ni sawa na kumfinya mtu ambaye amekubeba katika mgongo wake. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa, Isabella akiwa chumbani kwake. Upelelezi wake juu ya Happy ulikuwa haujazaa matunda bado. Akiwa bado anatafakari juu ya Happy, mara simu yake ya mkononi iliita. Alipoitazama aliliona jina la Dr. Davis. Akaiweka sawa sauti yake kwa kukohoa kidogo, kisha akapokea ile simu. Dokta alizungumza mengi, huku kubwa zaidi akimgusia na kumkumbusha juu ya biashara ya mtandao ambayo alihitaji kuzungumza naye kwa kina akiwa Tanzania. Lakini bahati mbaya iliyoje, akapata safari ya dharura na kuondoka zake. Siku hii Isabella aliweza kuuliza kiundani juu ya hii biashara na ni kwa namna gani inaweza kufanyika. Sasa hapo biashara hiyo inafanyikaje? Na huo mtandao uko vipi? Aliuliza kiutafiti sana. Umeuliza swali hili wakati mwafaka sana. Nilitaka kukueleza kuwa mapendekezo rasmi kwa mwakilishi wetu katika nchi yako. Hongera sana Isabella. Dr. Davis badala ya kujibu swali la Isabella, alitupa shambulizi hili la kushitukiza kwa mwanadada huyu, kisha akaendelea. Ni lini utapata walau siku nne za kuwa free uweze kunitembelea huku niweze kukupa maelezo zaidi? Wewe upo wapi? Isabella aliuliza huku pumzi zake zikipishana kwa kasi. Hakuamini alichokuwa amekisikia. Lusaka, Zambia, lakini tutakutana Ndola. Alijibu Davis kwa utulivu mkubwa sana. Ndola ndio wapi? Isabella aliuliza. Ni mkoa mmoja wapo hapa hapa nchini Zambia. Davis akaendelea kujibu kwa utulivu mkubwa, akimwacha Isabella yu katika taharuki na kukosa utulivu. Kwa sasa nipo free sana. Hatujaanza kuwa busy. Isabella alijua wazi kuwa ametingwa sana na masomo, lakini hakuwa tayari kuikosa safari ya kwenda Zambia tena kwa ajili ya mambo ya kazi. Waweza kukimbia mara moja kuja huku ofisini kwetu kwa ajili ya kusaini mkataba? Alizungumza Davis kana kwamba Zambia ni kutoka ndani ya chumba cha Isabella kuelekea chuoni kwake. Naweza, ila... alizungumza Isabella, lakini kabla hajamaliza Davis alidakia. Isabella, usijali, mambo ya nauli na kila kitu kampuni itakulipia, na kesho zitaingizwa kwenye akaunti yako. Na kweli ni hilo ambalo Isabella alitaka kuulizia. Mazungumzo yao yakaishia pale. Isabella ni kama aliongezeka mwili na kuwa bonge ndani kwa ndani, kwa jinsi alivyokuwa na furaha kubwa kupindukia. Alitamani sana kila mmoja ujue wakati mwema huu anaopitia. Kufikia pale akasahau kuhusu Happy na mikakati yake ya kumhujumu kwa kutembea na Davis. Isabella akakiendea kioo kama kawaida yake, akajitazama jinsi mashavu yake yalivyotunuka kwa sababu ya kutabasamu. Akaishika simu yake na kufikiria kumshirikisha mama yake juu ya baraka hizo, lakini akaona ni mapema sana kumwambia mama yake. Akafikiria kumshirikisha Happy, lakini hata Happy alimuona ni msaliti mkubwa, hakutakiwa kulijua hili. Isabella
akabaki na furaha hiyo katika moyo wake. Siku moja kabla ya kuondoka, Isabella alionana na kiongozi wa darasa na kumsihi sana amlinde kila mwalimu atakapokuwa anaingia. Awali kiongozi yule aliweka ngumu na kupinga hoja zote za Isabella. Isabella akageuka kuwa Dr. Devsi, akafungua pochi yake na kisha akahesabu noti nyekundu 10, yani shilingi 100,000, kisha akamkabidhi yule kijana ambaye alionekana wazi kuwa asubuhi ile hakuwa amekunywa chai ya maana. Ama kweli, pesa mwana haramu. Kiongozi yule kuanzia pale, kila alilokuwa anasema Isabella, yeye akawa anamuunga mkono. Pesa kitu kingine jamaa. Safari ya Zambia. Siku iliyofuata asubuhi, Isabella alikuwa yundani ya kampuni mojawapo ya magari yaendayo jijini Mbeya, kisha Tunduma, na hapo atafanya safari ya kwenda Ndola, Zambia, kwa dhumuni moja tu la kusaini mkataba. Mkataba asio ufahamu hata kidogo. Safari nzima alijihisi yeye ni malikia na hakutaka kujifananisha na mtu yeyote yule ndani ya lile gari. Alijiona yeye ana kila kitu maishani, hivyo hakuna wa kumbabaisha. Safari ya kutoka Mwanza hadi Dodoma ilikuwa ndefu sana, lakini Isabella ambaye alikuwa akiwaza na kuwazua mambo mengi sana hakuona kama inachosha. Baadaye walifika Makambako, mji aliozaliwa na kukulia Isabella. Isabella alitoa kichwa nje na kuutazama mji wake, akamfikiria mama yake na kisha katazama maeneo kadha wa kadha. Isabella akawaza kumjengea mama yake mzazi nyumba kubwa ya kifahari, kisha amtoe baba yake katika ulevi wa pombe kali za kienyeji kwa gharama yoyote ile, ikiwezekana hata kwa kumuwekea pombe za kisasa ndani katika jokofu kubwa, awe anakunywa kwa afya na sio kunywa kwa sababu hana uwezo wa kununua pombe za kisasa. Aliaminifika kuwa pombe za kisasa zitamnenepesha baba yake na sio kumkondesha kama alivyokuwa wakati ule. Baada ya hapo akawafikiria wadogo zake, akaona waziwazi hawatakuwa na hadhi ya kusoma shule za kawaida, bali shule za kisasa sana zitakazoendana na mshahara wa yeye dada yao. Yani tena wote nawapeleka shule za ubweni. Yani hapana chezea. Alijikuta anasema kwa sauti iliyosikika Isabella. Hatimaye safari moja ikazaa nyingine, na siku ya siku wakafika Mbeya mjini salama kabisa. Isabella alichukua taksi na kumuamuru dereva mpeleke hoteli ya kisasa kupita zote jijini Mbeya. Dereva akampeleka alipohitaji binti yule. Isabella alitambua wazi kuwa huenda dereva yule anahisi kuwa gharama za kulala hapo analipiwa na mwanaume. Akatamani kumwambia kuwa kila kitu anajilipia mwenyewe, lakini akaona haina maana. Isabella akaimalizia siku hapo. Siku iliyofuata akaunganisha safari ya kuelekea Tunduma, kisha Ndola, Zambia. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Isabella akakanyaga ardhi tofauti na Tanzania. Isabella ndani ya Zambia. Huu ndo mwanzo wa safari ya kwenda Marekani, alijisemea Isabella. Mwanzo wa safari ya kwenda Marekani, Isabella alijisemea, kisha akachukua simu yake na kujipiga picha ya kumbukumbu huku akiachia tabasamu mwanana. Isabella alitarajia kuwa atahangaika sana baada ya kushuka pale kituoni, lakini haikuwa hivyo. Punde tu baada ya kumaliza kujipiga picha, alishitushwa kuona anafuatwa na wanawake wawili waliopendeza sana katika mavazi yao ya suti zilizowakaa vyema. Walimsalimia kwa kumuita jina lake, kisha wakampokea begi lake. Kitendo hiki cha kupokelewa kikamfanya Isabella akiri kuwa Devsi alikuwa mtu mwingine kabisa. Baada ya hapo aliongozwa hadi katika gari aina ya Noah. Isabella akataka kuingia humo, lakini akazuiliwa na kuambiwa hilo ni maalumu kwa ajili ya mizigo yake pekee. Isabella akashangaa moyoni mwake, akajisemea kimoyomoyo, da, mbona wangenipa hata hii Noa chuoni, wangenikomaje mimi?
Baada ya hapo akapelekwa katika gari iliyokuwa na milango sita. Akafunguliwa mlango kwa heshima zote akaingia. Humo akakutana na wanaume kadhaa, na wao wakiwa wamevalia mavazi yao ya suti za kifahari. Walikuwa wanatabasamu wakati wote. Ama kwa hakika, Isabella alikuwa anaishi kama malikia katika nchi za watu. Baada ya hapo safari ikaanza. Ilikuwa safari ndefu kiasi, lakini haikukera kwa sababu ya ubora wa ile gari aliyokuwa amepanda Isabella. Baada ya gari kusimama, mlango wa upande wa Isabella ulifunguliwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa suti nyeupe sana isiyokuwa na doa. Isabella akazidi kuvimba kichwa kwamba yeye ndo yeye, wengine hakuna kitu. Akiwa bado hajafungua kinywa kusema neno lolote, mara walimfuata wasichana watatu waliochangamka sana, wakamsalimia kisha wakamuongoza kwenda mahali. Isabella akadhani anapelekwa ofisini kwa Devsi, lakini haikuwa hivyo. Aliingizwa katika chumba kikubwa cha kisasa sana, kisha wanawake wale wakamwambia Isabella kuwa anatakiwa kubadili nguo alizokuwa amevaa. Wakampatia nguo iliyomtosha kabisa. Alipotoka pale ndani, alikuwa amewaka haswa katika nguo zile nyeupe kabisa. Isabella alitamani kama angekuwa peke yake aweze kupiga picha ya kumbukumbu na pia ya kutesea watu mtandaoni. Isabella alikuwa amependeza sana. Hilo halikuhitaji ushahidi, hata yeye mwenyewe alijua wazi. Baada ya kuwa katika vazi lile jeupe, alielekezwa kurejea tena ndani ya gari. Wakati yeye anawaza kuwa safari ilikuwa imefika mwisho, haikuwa hivyo. Walienda mwendo kama wa dakika tano, geti likafunguliwa, wakaingia humo, na hapo milango ikafunguliwa tena, wakashuka. Aliposhuka tu, alikuta ametandikiwa zulia maalumu jekundu linalofahamika zaidi kama red carpet. Na alipokuwa anatembea, wale wanawake pembeni walikuwa wakimtupia maua yaliyokuwa yananukia sana. Kitendo kile kikamfanya Isabella upesi upesi kujiona kuwa ana hadhi ya juu sana, na hapo akajiweka sahani moja na wasanii wakubwa kama Rihanna, Beyoncé na akina Nicki Minaj. Ama kweli kama ni kazi. Basi hapa nimepata kazi, Isabella mimi. Isabella akajisemea kimoyo moyo. Haya ndugu msikilizaji, Isabella yu ndani ya Ndola, Zambia. Ana hadhi gani hadi ananyenyekewa hivi? Je, ni kazi ipi ya mtandao anatakiwa kufanya? Hayo yote usikose muendelezo wa riwaya hii. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya nne ya riwaya hii ya maisha inayoitwa Sitaisahau Facebook. Msimuliaji wa riwaya hii ni mimi Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 338355. Mwandishi wa riwaya hii ni Amy John Pearson. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0757 018510. Ama kwa hakika, Sitaisahau Facebook.